Can you take a bullet for your partner or wife? Depend. Ningumu. Definitely. I would. Can you take a bullet for your partner or wife? No. Yuzaka nampenda, zizi mshut. Can you take a bullet for your partner or wife? No. Why? Yuzaka nampenda, zizi mshut. Kama nampenda, zizi mshut. Like, swali ni, can you take a bullet for your partner? Hapana, siezi. A bullet? Yes. Which kind of a bullet? Like, are you ready to die for her? For my wife? Yes. It depends. Unadai kiaje. Mujua kuna njia nyingi, unaweza mdaia mpenzi wako. Sasa it depends with the... Unaenda kudai kwa njia gani. So, tuseme situation ya heart transplant. Mm-hmm. Nataka ikewe hati ingine alafu. Ya, nitoe moja ni abeke na moja. Na ni wangu wa milele, hiyo nakubali. Yeah. Hey. So, hapo una shida? Hapo zina shida. A bullet? Yes. No. Why? I think... It's about to go down. They can trace me. They can trace you? So, you don't want to be traced? I don't want to be traced. Maybe they can call me a thief. Yeah. Can you take a bullet for your partner? You know, it depends with the situation. Yeah. There are some questions you can risk and take. Yeah. Some question like say, if taking that bullet can make you to be a billionaire, I will take it. Yes. Because so, life, yeah. Risking, you risk, you become richer. Yes. Most successful people, they have risk. Then they become billionaires. Now, if the opportunity of me to get rich, I will just take the bullet. So you don't mind? Don't mind. Because all of us will die. Yes. If you're enjoying this episode, please subscribe, turn on the notification bell, comment, like, and share with friends. Can you take a bullet for your partner? It depends, partner wangu pia amechukua how much kutoka kwa kunisaidia hata mimi. Yeah, depend which partner kwanza hata. Partner mwenye mnakaa naye ama rafiki. Okay. Wife. Wife, yeah. Definitely. I would. Yeah. Yes, idea yake anaweza. According to vile namjua, she'll definitely do that for me. You sure? I'm sure. Can you take a bullet for your partner? That's not easy, my friend. Yeah. Bullet. Hiyo ni ngumu. Ni ngumu. Uwezi. Hiyo ni noma. Iwezi. Siko ubaya. Ndiyo ni best. Lakini unaona when it comes to things like bullets, whatever, ni mtu na mzigo yake. Yeah. Hapo hakuna shortcut. Kuna favorism hapo. Hata kama unampenda. Hata kama nampenda, my friend. Even my wife. Yeah. Hiyo ni mzigo yake. Yeah. Mm. Depend. It's about to go down. Kimfuko. Yeah. Fuko kwa sawa, I can. But kama mfuko iko sawa bana, tutakula mlenda na tutashukuru, tutakula mlenda na tukunywe uji. Na hivyo maisha isonge mbele. Si yeye alinipenda. Alafu lakini kama niko nacho, nitamwonyesha niko nacho, nitampeleka mahali, eh? Yeye mwenyewe ataitikia, poor place. Ataona kweli nipata dume. Na dume lakini sasa afanye yule ambaye anakulinda usiri kwani kila mara anakugandamiza. Kwa sababu sasa hivi usikuizi kutongoza kuko kwingi. Can you take a bullet for your part? Okay, but mimi mwenyewe ni kwa mfuko iko sawa. Ni kwa mfuko iko sawa. Na obvious nda nikipata naleta pale na mweka kwa meza unaona obvious kwa upande wake pia sometime anaweza kuwa nayo mimi sina na anaweza ileta kama nikipata angu naileta naweka hapo pamoja na tunaweka hapo hivyo. Can you take a bullet for your partner? A bullet? Huh? No. Kwa nini? Si unampenda? That depend. Yes, ina depend to. Ina depend na kitu kaa gani ndio uamue I'll take a bullet for her. Najua nini? Unaweza
Tuseme, unaweza penda dem ndio. Lakini hakupendi. Kuna different, hapo kuna different big sana. Jasena ni wengi. Unaweza mpenda, obviously mwanaume zipenda dem moja. Hiyo ni kitu hii. Kwa labda kama una dem kumari tu. Hiyo peke yake kama mama kusettle. Actually, as for now, the one I have right now, I can say that taking a bullet for her is very possible. Yes, because I do really love her. Once we fell in love with her, once I've actually decided to love her, nilimpenda na moyo wangu wote. Yeah. So now, vile pia vile unaendelea, vile pia anaweza fanya vile wewe unaweza mfanyia. Ya, wanaume na wanawake kwa mimi yes, yeah, anaweza kuwa ananipenda lakini yeye mwenyewe siji. Yes. Yes. So you trust him that much? Mm. Can you take a bullet for your partner? Bullet? Yes. Which kind of bullet? Like unaweza amua tu utakufa kwa ajili yake. Ule mmoja tu. Ule mwenye uko naye sasa hivi. Ah, sasa hivi sina. Eh. Yeah. Lakini ukiamua umpende unaweza take a bullet for her. Maybe nipate mwingine. Yeah. Huyu hapana. Pata mwingine unaweza. Eh. Eh. Eh, hapana. Hiyo hapana. Kwa nini unampenda? Nampenda lakini kufa nayo siwezi kubali kufa juu yake. Eh. Allah. Wewe uko tayari? Sasa utakufa aje kwa ajili ya mtu? Na mbona ukufe? Okay. Mbona swali yangu ni mbona ukufe? Mbona ukufe? Si uko hapo kwa ajili yake ama? Nampenda. Yeah, katai, lakini mbona ukufe? Juu anachapo na mtu ama juu ya nini? Mbona hapo ukufe? Tuseme labda kuna kidney failure alafu ameamua sasa wachukue. Yeah, kidney anampea. Kidney anampea. Unajua you can survive with one kidney. Kidney anampea. Yeah. Yeah. So kuna situation yenye unaweza na kuna situation uwezi. Yeah. Okay, Kawangware people, na wakaribisha sana Muoch Voice of the Streets, na wakaribisha nyinyi wote, mdogo, mkubwa, mzee. Eh, unaweza subscribe kwa internet. Naitwa John, niko Kawangware 46, opposite KBS. Yeah. Popote unanisikiza, popote unaniwatch, yeah. Karibu sana. Niko na cover za simu, niko na vikapu za wamama, hata unaweza buy upeleke mama kwa nyumba. Okay, niko na viatu za men, officials, or are welcome.